Ayubu alishinda, Ibrahimu akashinda. Leo hii mtu akija akachukua mtaji wako, sijui kama unaweza ukashinda. Sijui kama unaweza ukashinda. Tunahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ili tuweze kuinuliwa viwango vikubwa, lazima na sisi tuweze kuwa tofauti. Wewe unazitaka baraka za Mungu, alafu wewe baraka zako unazoweza kuzitengeneza kwa mikono yako ni nzito kuziweza kuzisacrifice. Freemason wanafanikiwa kwa sababu kila namba ikifikia kwa mke wake anapiga tiki, kwa mwanao wa kwanza anapiga tiki, au yule mtoto unayempenda. Freemason ni kama ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu na wenyewe unahitaji vitu vile ambavyo moyo wako ulipo. Sema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Moyo wako uko wapi? Jifunze kuwa mwaminifu katika Mungu. Jifunze kuwa mnyenyekevu katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze vile ulivyo hivyo hivyo. Jifunze kuishi katika ile hali. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Na hapo ndipo na Mungu anapopatazama, hatazami yale masalia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namshukuru Mungu. Nilikuwa na machozi ya miaka mingi, hasa kama mwaka mzima. Nilikuwa nikiona kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yangu, kila dhahabu ninaiona, ila nikishika ni ya moto. Imenitesa ile hali, nikiwa nikimwambia mama, kwa nini dhahabu ni ya moto? Na nikiishika ilikuwa iko juu, kwa nini inaenda chini zaidi? Na sifanikiwi. Ni kweli naweza kuifikia kabisa hii hapa. Hata nikikuta iko kwenye maji, yaani nakuta inaelea kwenye maji, ila nikiishika ni ya moto. Nikamwambia Mungu, hii sijaipenda kabisa. Kama kuna mahali sijakaa vizuri, naomba Mungu unitengeneze. Ni wapi tuweze kuizima ule moto wa dhahabu iweze kushikika? Namshukuru Mungu, wiki iliyopita, nadhani ni wiki iliyopita, nimeweza kuona dhahabu tena. Sasa ninazipakua na zika kwenye mfuko iliyokuja na wala sio za moto tena, halafu haziishi. Nilienda nikakuta mahali watu wamechimba duara kubwa, wamekata tamaa, hakuna chochote. Mimi nilichofika nikamwambia, vipi na mimi naweza nikajaribu hapa? Wakasema, wewe chukua. Mimi nikaanza kupakua dhahabu kutoka juu hadi chini, haziko tena za moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo omba katika maisha, usikataliwe na baraka. Baraka ikiwa ya moto haitaweza kuwa kwenye maisha yako. Lazima ipoe kwanza, ipoe. Lazima uzime moto. Nyumba ya mtu ikiteketea, hata kama kulikuwa na thamani nyingi ndani, huwezi ukaingia wakati moto unawaka. Kwanza hata serikali watakuzuia. Lakini ni kwako. Vitu vinafanyaje? Ndivyo na baraka za mtu. Zikiwa zinawaka moto, huwezi ukazimiliki. Miaka mitatu nitakuwa mtu mwingine kabisa. Miaka hizi mitatu, na wewe kama utaamini utakuwa mtu mwingine. Kama utaamini pamoja nami, miaka mitatu
miaka mitatu mimi ni mtu mwingine, kwa sababu baraka zangu ziko hapo. Ila kanuni yake ni kujifunza kuwa mwaminifu na mnyenyekevu. Acha michezo kwenye ibada na usimwangalie mwingine. Niliwaambia kanuni ya kanisa hili, unawezekana ukaja wewe Jumapili ukawa ni wewe tu. Usianze kusema hii kanisa ni ashira. Hakuna. Kanisa ni mtu huyo aliyekusudiwa. Ndio maana tunaweza tukawa watu. Ndio maana hata mtihani wa taifa haujaki kuna mtu umemchagua kwamba atatiki. Yule aliyekuwa akimaanisha, utasikia Tanzania wani. Mtu huyu toka katika ile hali. Wana kiti cha ndoa hakina mtu mwingine, kimeachwa hicho ili nafasi yako iweze kutimilika. Yamkini huyo jirani yako ndo anayechukua baraka zako. Ishi ukisema saa iliyokubalika ni mimi. Baba yangu wa kiroho alikuwa akihubiria Davidi. Alikuwa akituonyesha video zile alizoanza nazo. Alivyotoka Kenya, alivyokuja Arusha, wachungaji wakaanza kupita huko mpaka wanatoa hela kwa ajili ya kuwahonga wale watu wasiende wapi. Na kulingana na maisha yetu, mtu akipewa kachochote alihandle. Lakini saa Jumapili ikifika, anapanga viti, anaanza kuhubiria, anamaliza, anaanza kukusanya sadaka. Sadaka na kukusanya kwenye ulimwengu wa roho. Mtu kija kwa haraka lako nasema huyu ahena pana nini? Pana virus. Lakini aliendelea nao hiyo hali. Leo hii ndiye tajiri mkubwa mno naye Arusha, kanisa tajiri. Leo hii ndiye anayejengea watu, wanaenda kuanzisha makanisa, anajenga, anawajengea. Leo hii ndiye anayebadilisha magari ya aina yoyote yale, yani leo unayojua kwamba hili ni la watu fulani na yeye. Na wewe itakuwaje? Kwa sababu utaisikiliza sauti hii inayozungumza leo. Amen. Na kuiamini. Ila kama utaamini, basi utaishia kuona. Yule mtu aliyekuwa akisimama msimamizi yule, tuseme kama huyu mkuu wetu wa majeshi hapa Tanzania, huyu aliyopo sasa hivi, acha huyu mkuu mwenyewe jemedari, huyu mama yetu, huyu mwingine mkuu wa majeshi, walisasiwe. Ndo kama kipindi hicho cha Elisha, kipindi watu wanakula mavi ya njiwa yanagombaniwa, hiyo njaa haijawahi fika huko. Wakigombania mavi ya njiwa, tena wanayanunua hela nyingi, pesa haina hata thamani. Ele roja ukakula mbele. Yaani kama sasa hivi ukagombania yale mavi ya popo pale kwenye hospitali yetu hapo, kwa ajili ya kwenda kuyasaga kwenye mawe hapo kupika uji. Lakini kipindi hicho cha Elisha kilipita. Njiwa, watu wanazigombania mavi ya njiwa, wamepanga mfole. Akafika mtu wa Mungu akasema neno moja, kesho panapo majira kama haya mnaogombania mavi ya nini? Ya njiwa, mtakuwa na kugombania vyakula, vitakuwa ni vingi, tutakuwepo vyakula. Mkuu wa majeshi akaja akasema hivi, hata kama Mungu ni wahi,
haiwezekani. Watu wanavyopigania mavi ya njiwa, halafu kesho nawaambia watakula masufuria ya pilau yatakuwa yamejaa. Hili haliwezekani. Akaambiwa neno moja tu, utaona lakini hautakula. Utaona ile nguvu ya Mungu iliyotendeka, ila hautakula. Majira yalipofika, vyakula vikawa vingi, vikawazidi watu. Yule mkuu wa majeshi akaanza kupanga watu ili wachukue vyakula kwa ustaarabu, akamkanyaga, akafanyaje? Akafa. Likatimia lile neno, utaona ila hautakula. Nami natamka juu yako litimie neno la mafanikio, usione nawe uwe miongoni mwa wanaofanikiwa. Ila kama una wasiwasi, utaniona miaka mingapi? 3. Utakuwa utashangaa. Sitaki ushangae, nataka na wewe miongoni mwa watu wa kuinuka. Usiangalie tutafanikiwaje sasa na mtaji wenye hatuna. Angalia neno la Mungu. Ahadi za Mungu ziko katika yeye, ni kweli na ni amina. Ni amina. Amini. Wakati Efraimu sikona nani bana wewe tu bana wewe asubuhi. Walikuwa na uchaguzi. Hakujua hata anaenda kushindana na nani, ila Kaduda walimteua na yeye akaenda kufanyaje? Kugombea. Wakati tumekutana naye pale, walipo watu wale pale wanaojenga wale pale, cha kwanza akatoa fungu la vitu vyake kwa mapato yake, afu akasema saa imefika sasa ya nini? Ya uchaguzi. Nikamwambia kama kuna watu 100, ukaanze kuhesabika wewe kwamba ndiye nani mshindi. Kama kuna watu 100, ukahesabike wewe. Kama ni 3, ukawe wewe wa kwanza. Kamwambia pita kwenye madhabahu utamka. Nilipiga simu kupokea badaka, nilipiga sana, nilikuwa madhabahu. Na mimi nilikuwa napiga simu kweli, amepita wapi? Madhabahu. Kitu cha ajabu, anasema alipokutana akamkuta mtu mmoja walimuongea sana na Filipo. Na unamjua na jina kubwa. Lakini Mungu wa maajabu akamshinda. Kula sana. Sio mchezo. Hiki kitu usizani ni mchezo. Pima katika vitu vyovyote. Jana nimeweza kuona pale watumishi wa Mungu ndio wanamulia kula 2. Nikasema hii ni nyota iliyofungwa kabisa, hamna kibali. Yaani ushindwe na mlevi, lazima ujichunguze. Uwe wa kwanza, kwa sababu Biblia inasema kila mtakalolifanya litafanikiwa. Ahadi ziko wapi? Biblia inasema wana juhudi katika Mungu, lakini si katika nini? Katika maarifa.